Marehemu aliitwa kwa jina la Ngolo Ndani.
casa. Mas ali é o ápice. Wa familia ya Bashirocha mshie sanda. Marehemu alizaliwa kwa Kongo. Alizaliwa Kongo marehemu mwaka 10 mwezi wa 10 mwaka 1998. Ndoa marehemu alioa mke mmoja akazaa watoto watatu. Wa kike wawili na mvulana mmoja. Kazi marehemu alikuwa dereva bodaboda, yani montare. Asegeuka tena. Elimu. Marehemu alikuwa alisoma hadi darasa la 8, yani alishia deuxième CE. Kifo. Marehemu alikufa kifo cha ajali ya pikipiki siku ya kwanza tariki 14 mwezi wa 10 mwaka huu nao, na akafa tariki 16 mwezi wa 10 mwaka huu nao, na saa 6:30 mchana. Yani amefanya miaka 26 hapa duniani. Hiyo ndio hotuba ya marehemu. Na wana kijiji utoshi na tuasamini manga basi bibi atoe na mengemenge ya abula sana na Tony Zemba. Eno e toronga pana yo tokeya mbange bana bijiji bala ba shikana na uwai ila shishi na manga hii tenda watoma na kijiji ale wa eno jiji aje 3 lakini ashimolama o jiji ya AN. Sasa bibi atokaribisha uongozi wa AN ocho tenda bibele bisato iyo shimolama marehemu tenyumi wechi viongozi karibu. Niweti Niomo. Sisi ni wawakilishi wa kijiji cha AE kutoka zone ya kwanza kambini ya Rukuta. Mimi ninayeongea ni katibu wa kijiji cha AE. Mwenyekiti wa kijiji alitakiwa awe hapa lakini alizuilika kwa kingine kitu kama hiki kwenye familia yake huko. Kwa hiyo tunawakilisha kijiji, mimi ni katibu. Tunamtambua ndugu Mlole kuwa ni mwanajamii wa AE kwa muda sio chini ya miaka 5. Kwa hivyo kijiji cha AE tunayo masikitiko makubwa sana kumpoteza, maana alikuwa ni kijana mzuri ambaye alifanya kazi kubwa katika kijiji chetu. Aliwajibika katika mambo mengi sana ya kijiji. Hivyo tuna masikitiko makubwa sana. Tunatoa pole kwa familia lakini pia na sisi wanajamii wote wa AE pamoja na Jetua tunasikitika sana kumpoteza. Ni wetu. Naomba nitambue uwepo wa Dezone wa zone ya kwanza. Karibu kiongozi. Sana wanajamii wa Jetua kwa kutupokea, na nipongeze pia uongozi mzima kwa swala hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Sisi watu wa zone ya kwanza, sehemu yoyote mtu wetu anaenda lazima tuende kule kwa ajili ya kumshindikiza. Lakini nitoe taarifa moja kama mwenyekiti wa afya, kamati ya afya kambini Nyarugusu. Kuna rumors zinaendelea kwamba mtu yeyote akifanya ajali hawezi akapokelewa hospitalini. Hizo taarifa ni za uongo.
Kwa hiyo niombe tu kwamba kwenye hilo swala tutoane na dhana hizo kwamba hatuwezi tukapokelewa hospitalini. Lakini swala la pili, niombe umoja wa bodaboda lile ambalo mlikuwa mshaanzisha ndugu yangu Ali kwa hali ya spidi. Leo ni siara nipiga simu wanasema utaratibu wa kambi ya Nyarugusu ni kilomita 30 kwa saa, ndio tusipitilize hiyo. Tuheshimu pia kanuni na taratibu ambazo tumewekewa kwenye barabara zetu. Lakini pia ni si wakimbizi wa Nyarugusu kuchimba mifereji kwenye barabara, hizo sio ndo dane, hizo sio ndo dane. Una utaratibu, samani huko hatujawahi kuwa na ndo dane za mifereji. Hiyo ni kuathirisha watu, na sasa hivi mvua inakuja italeta tena ingine majanga. Kama unahitaji kuweka ndo dane, utambua devilaje wako, uende kwa devilaje wako, si ndio jamani? Kila mtu ana mipaka yake ya parcele, kila mtu ana mipaka yake ya parcele. Nje ya parcele yako hauna mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu chochote nje ya parcele yako, muone devilaje hizo de classe ndio uweke ndo dane. Swala la kila mtu kujichukulia mamlaka kwenye barabara haturuhusu pia. Lakini bodaboda tutumie nidhamu na tuepuke kunywa pombe wakati tunaendesha pikipiki. Tunakataa vijana chini ya miaka 18 kuendesha pikipiki. Sisi tunaelewana. Hivyo niseme tu ya mwisho, elimu yetu, naomba tusikilizane. Kwa niaba ya zone ya kwanza, sisi kama zone ya kwanza, na sisi tuna masikitiko kwa sababu huyu alikuwa kijana wetu. Lakini bodaboda tuwapongeze kwa moyo mlionyesha wa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, tunawashukuru sana, asante. Okay, tunakwenda kuhitimisha na kikundi hicho cha malezi ya watoto. Kikundi cha malezi ya watoto. Kikundi cha malezi ya watoto, na endapo kikundi hicho hakipo, na wakati kundi hilo linapigwa picha, wabaki tujiandae na watu wengine wote tujiandae ili tuelekee Malaloni. Watu wengine wote tafadhali tujiandae kuelekea Malaloni. Okay. Bye. Uwe mwili wa marehemu twende Malaloni. Malala mbona mabane yamenua shindi hapa Malaloni imani mambo tu watu kwa picha. Hapo watu mashinda kwa mababa ya kweli. Mama uzima na Malala hao. Yasi, funga begi, funga begi. Mbele yuko lepo acha.
Yumba,
Thank you.